kuna maimpi saa hii walipiga kura ya kuondoa Kashagwa. Waheshimiwa wetu tunawapigia kura, watuangalie mambo yetu ya mashinani, lakini wanaenda kupiga kura wakisema Kashagwa ni nyumbani. Swali kwa hapa, kama wamesikiliza Kashagwa mahali yake, tungelipenda hata waheshimiwa tuambie walitoa utajiri wapi. Sio Kashagwa peke yake. Mimi kama Abdurahman napiga hiyo motion na Kashagwa ataenda tabaki.